Leo tutaenda kuangalia karatasi yetu ya mate, coated paper, kama unavyoona hii. Hii ni mate ambayo haina mng'ao. Tutaenda kuiona jinsi inafanya kazi, kuprinti, kutoka kwenye kudesign kuprinti mpaka kumaliza kitu chake kimekamilika. Hizi ni picha ambazo zimepintiwa na mate, hazina mng'ao, ila quality kama unavyoiona. Hii imepintiwa na mate, haina mng'ao, ila quality yake ni nzuri. Picha zote hizi zimepintiwa na mate kama inavyoonekana. Hata hii pia imepintiwa na mate coated paper kama inavyoonekana, haina mng'ao. Na hii ni mate imeprint kama inavyoonekana. Hii pia ni mate ambayo ina kama inavyoonekana. Karatasi zote hizi zimeprintiwa na mate coated paper kama tulivyoona kuiona mwanzo, jinsi tunavyoiandaa mpaka kuiprint mpaka picha zimekaa zimekamilika.